Mjini Kisumu, mmojawapo ya miji humu nchini ambapo usafiri wa bodaboda umekolea. Mbinu hii ikiwa chaguo la wengi, haswa wanaotaka kukwepa misongamano ya magari kufika wanakoelekea kwa wakati. Lakini kutumiwa kwa mbinu hii sasa kumeibua mjadala tofauti baada ya kubainika kwa baadhi ya wateja, wengi wao wa kike, wanatoa malipo ya aina yake baada ya kupata huduma ya usafiri. Unaweza beba mtu ama customer na kupeleka, unamwambia nipeleke mahali fulani, hata kama ni airport, unampeleka airport. Kufika huko anakuambia hana pesa, na umejua wakati huo maybe ni usiku. Akifika usiku anakuambia sasa tutafanyaje? Sasa umejua kuna wengine wenye bodaboda watakwambia madam wewe kitu yenye unafanya ungenipatia tu. Sasa umejua hivyo, kama wewe ni mwanaume na umejua damu pia ni inachemka. Kauli hii imechora picha tofauti ya namna wanavyochukulia wengi wanaopenda kutumia bodaboda kwa usafiri. Hata hivyo, inasemekana kuwa mwenendo wa wateja wa kutoa malipo ya ngono badala ya pesa si jambo geni, kwani limekuwa likifanyika kwa muda. Vijana wanakuwa wajinga sana, na hii ni kazi inaweza kuleta chakula kwa nyumba, inaweza kufanya kijana aoe bibi na akae na yeye, sasa watoto na hata apeleke mahari. Kwa hivyo ninaomba vijana wote wa bodaboda Kenya mzima wachunge, walinde maisha yao, kwa sababu hiyo ngono ya kulipwa pesa kwa sababu umebeba mtu ni hatari kwa hao wenyewe. Baadhi ya wadau tuliozungumza nao walikiri kuwepo kwa tabia hii. Kesi kama hizo ni kwa wale wenye wanafanya usiku. Huu inasemekana ati wanawake wenye wanafanya usiku, watu wa bodaboda wakibeba ati wakienda nayo wanalipwa na njia ya ngono. Hata hivyo, baadhi wameipuka mtego huu wakijua huenda kikao chanzo cha majuto mbeleni. Ninawasihi vijana wa bodaboda wale wako kwa umri mdogo wajihadhari sana na kitendo kama hicho, kwa sababu ataenda nyumbani bila pesa kwa mfuko, same time tena ataenda nyumbani hata na magonjwa yenye ajui imetokea wapi. Bila shaka ni mwenendo ambao wadau wanahitajika kujadili ili kusafisha picha ya wanaohusika na usafiri huu ambao polepole unafichuliwa. Patrick Injendi, Nipashe Wikendi.